Karibu kwenye channel yetu ya Spillover Education Tutorial. Tutakwenda kuangalia mada ya exponent and radical form 2. Exponent and radical. Sasa kwenye hii video nimeanza na session ya kwanza exponent. Baada ya exponent tutaja kuangalia radical. Sasa tukizungumzia exponent kwa tafsiri fupi, maana yake ni product ya namba ambayo inajirudia, na namba hiyo lazima iwe the same number. Yani ni mrudio wa namba zinazofanana. Yani kwa mfano hapa 4 imejirudia mara ngapi? 1 2 3 4 5 6. Sasa hii kitendo cha 4 kujirudia mara 6, hii ni exponent. 5 imejirudia 1 2 3 4 5 6 7. 5 imejirudia mara 7. Sasa kwenye exponent tunaweza kurepresent kwa namna mbili. Kuna short form na expanded form. Sasa hii ni expanded form. Expanded form. Hii ni short form. Tutaona mbele hii short form ina jina lingine. Kwa hiyo unapoona namba zipo katika muundo huu, basi ndio tunapata zana ya exponent. Kwamba kuna na product, ambapo product maana yake ni kutokana na alama kuzidisha of the same number. Unaona namba 4 imerudia kote, appearing repeated in multiplication expression. Kwa hiyo huu ndio mfano exponent. Sasa short form na long form. Short form ndio inakuwa katika muundo huu, long form inakuwa katika muundo huu. Sasa hii kwa jina lingine tutakwenda kuliona hii short form jina lake ikoje, lakini kwa kupeana idea kwamba hii yote hii tunaita exponential form. Hii ni exponential form. Hii ni exponential form. Sasa hapa 2 imejirudia mara 4, 1 2 3 4. Kwa hiyo hii ni expanded form, hii ni short form. Kwa hiyo maana utahesabu mrudio wa zile namba, kwamba 2 imejirudia mara 4 kwa 1 2 3 4, kwa nitaandika 2 na 4 juu. Sasa hiki cha juu ndicho kinaonesha hiyo namba imejirudia mara ngapi. Hichi cha juu ndio kinaonesha hiyo namba imejirudia mara ngapi, ambapo ndio exponent yenyewe. Sasa 8 hapa imejirudia mara ngapi? 1 2 3 4 5 6. Kwa 8 imejirudia mara 6. Kwa hiyo ni exponent, lakini katika expanded form. Katika short form inakuwa 8, 6 inakuwa juu, ambapo ni exponent. Sasa exponential number ni hivi namba ambayo inakaa juu ya namba, hivi namba vidogo, hivi ndio exponential number. Exponential number ni namba ambazo zinakaa juu ya zile factor ambazo zinajirudia, tunaita exponential number. Sasa pia lazima ujue kuzitamka au kuzisoma. Unapoandikiwa hivi, hii tunatamkaje yote? Tunasema ni fourth power of 2. Yani fourth power of 2. Fourth power of 2 au
2 raised to exponent 4. 2 raised exponent 4. Kwa hiyo hizo namba za namna kutamka kusoma exponent. Pia kwa mfano hapa ambiwa 8 exponent 6. Kwa tunasema 6 power of 8. Unaweza kutumia power au unaweza kutumia exponent. Au ukasema 8 raised to exponent 6. 8 raised exponent 6. 8 raised exponent 6. Kwa hiyo hizi ndio namna ya kuzisoma. Kwa mfano ukaandikiwa hivi the number 2 exponent 4 au unaweza kusema 2 power 4 au unaweza kusema 4 raised to exponent 2. Sasa lazima ujue base na exponent. Base ni ipi? Base ni namba kubwa hii. Hii ndio base. Hii ndio base. Hiyo namba kubwa. Hii ya juu ni exponent. Hii yote hiyo tunaita power. Kwa hiyo ni vitu lazima uweze kuindicate exponent, base and power. Exponent, base and power. Exponent yani ina maana kwa mfano ukapewa a b, hii hapa, hii ni base, hii ni exponent, ila a na b tunaita yote tunaita nini? Power. Kwa hiyo lazima uweze kuindicate. Unaweza ukapewa katika muundo huu indicate ipi exponent ipi ni sio exponent. Sasa write each of the following expression in exponential form. Sasa hii baadhi ya namna hizi maswali yanavyoulizwa. Umeambiwa uexpress hizi expression katika exponential form. Basi exponential form maana yake hapa unahesabu mbili ziko ngapi? 1, 2, 3. Kwa 2 exponent 3. Hapa k ziko ngapi? K iko 1, 2, 3, 4, 5. Kwa k imejirudia mara 5. Kwa unaandika k exponent 5. Negative 3 times negative 3 zimejirudia mara ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa zimejirudia mara 6. Kwa utasema negative 3 exponent 6. M times m times m times m up to n times. Kwa utaandika maana yake factor yetu hapa ni m. Kwa utaandika m exponent n. Kwa hivyo ndio namna ya kufanya hilo swali. Una kama namna majibu yanavyoonyesha. Sasa write each of the following expression in power form. Tunaandikaje in power form? Sasa umepewa hii in expanded form. Tunaandika katika power form. Ni vile vile tu. Kwa hapo utahesabu 6 zimejirudia mara ngapi? Hapo ukiangalia 6 imejirudia mara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa utaandika 6 exponent 8. Hiyo ndio power yote. Sababu power ina combine base na exponent. Power ina combine base na exponent. Kwa hiyo negative 3 over 4 times negative 3 over 4 times negative 3 over 4 times negative 3 over 4. Hapa imejirudia mara ngapi? 1, 2, 3, 4. Kwa utaandika negative 3. Kwa utaandika negative 3 bracket 4. Kwa hiyo hii inaonyesha namba ile imejirudia mara ngapi. Hapa 10 ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa utaandika 10 exponent 6. Hapa 7 negative 7 zimejirudia mara 3. Kwa utaandika negative 7 exponent 3 au negative 7 power 3. Sasa swali linakwambia indicate power, base na exponent. Tunaindicate vipi sasa? Sasa tunajua 6 ni base,
2 ni exponent, power ni yote hii, power ni yote hii. Kwa hiyo b 9 exponent 3, maana 9 ni base, 3 ni exponent, power ni yote. Unaona hiyo hiyo base 6 to exponent. Power ni yote, base ni 9, exponent 3. Power ni yote, base ni 2, exponent 8. Power ni yote, base ni 4, 9 ni exponent. Hapa power ni yote hii yote ni power, base, exponent, power, base, exponent. Write the expanded form of the following power. Tumepewa hii ndio power. Anataka expanded form, maana yake 7 inajudia mara 3. Kwa utaandika 7 times 7 times 7. 7 inajudia mara 3, kwa andika 7 times 7 times 7. Hii ndio expanded form. 205 imejudia mara 2. 205 imejudia mara 2, kwa 205 times 205. 16 imekuwa repeated 4 times. Kwa 16 times 16 times 16 times 16. Negative 4 imekuwa repeated 6 times. Kwa negative 4 times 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 negative 4. 1/2 imejudia mara 8, kwa 1/2 1/2 1/2 1/2 1/2 1/2 1/2 1/2. M imejudia mara 5, kwa m times m times m times m times m. Kwa hiyo ni namna jinsi maswali yanavyoletwa sasa kwenye exponent. Write each of the following in power form. Tuandike hizi katika power form. Unaangalia tu zimejudia mara ngapi? 1 2 3 4 5 6. Kwa 10 power 6. Kwa hiyo negative 3 over 7 ziko ngapi? 1 2 3 4. Kwa hiyo negative 3 over 7 power 4. 2 times 2 times 2 times 2 times 3 times 3 times 3. Kwa maana yake 2 zimejudia mara ngapi? Mara 4. 2 zimejudia mara 4, ndio maana kaandika 2 power 4. 3 zimejudia mara 3, 3 power 3. Negative 8 ziko ngapi hapa? Zimejudia mara 3, kwa hiyo negative 8 power 3. Sasa unapokuwa na negative lazima uwe makini. Unapokuwa na negative lazima uwe makini, uifungie. Ukiandika hivi hivi inakuwa haijakaa vizuri sana, lakini vizuri ukaifungia ile bano, inakuwa ni nzuri zaidi kufungia ile bano. Kwa hiyo kwenye hii video nimekuonesha namna ya kuindicate exponent, uweze kuindicate power, uweze kuindicate base. Hivyo ndio vitu vya msingi sana unapoanza introduction ya exponent. Nashukuru kwa kunisikiliza. Basi usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili uweze kupata update ya video pale tunapokuwa uploaded.